Hii ni Net TV. Mimi ni Ali Kinyunyu. Nipo katika halmashauri ya mji Kibaha katika hospitali ya Lulanzi. Katika hospitali hii kuna huduma za kibingwa ambazo zinatolewa bure ndani ya siku mbili kuanzia tarehe 23 na tarehe 24. Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Leo hii tarehe 23 ya mwezi wa 3 2023 katika hospitali yetu ya Wilaya kuna zoezi la kupima afya wananchi na wale wote ambao wanaonekana afya zao zinahitaji matibabu. Matibabu yanatolewa bure na zoezi hili litamfanyika siku ya leo Alhamisi tarehe 23 na siku ya kesho Ijumaa tarehe 24. Lengo kuu la zoezi hili ni kuwasogeza madaktari bingwa karibu na wananchi, na la pili ni kuona kwamba wananchi waweze kuizoea hospitali yao ya Wilaya. Naamini wananchi wengi hawaamini au hawaelewi kwamba kuna hospitali ya Wilaya inafanya kazi, madaktari wapo, vifaa tiba vipo. Naomba kuhakikishia na kutoa taarifa kwamba halmashauri ya mji Kibaha ina hospitali ya Wilaya inayoitwa Lulanzi. Hospitali hii inapatikana mtaa wa Lulanzi, lakini ukichukulia mji mzima wa Kibaha una kata 14 ikiwemo Pangani, Tumbi, Sofu, lakini tuna mitaa 73. Ni waombe wananchi wote mnaoishi katika halmashauri hii, hospitali yenu ya Wilaya iko tayari, vifaa tiba vyote vya kutosha vipo, wataalamu wapo, na leo hii tumesogeza madaktari bingwa ili muweze kupata huduma za bure na pia kuona kwamba madaktari bingwa wanapatikana kwenye hospitali hii pamoja na zoezi letu la siku mbili. Lakini huduma bora zitaendelea kutolewa siku baada ya siku kwa madaktari hao. Kwa hiyo niwaombe tu mfike kwenye kituo chetu hiki, hospitali yetu hii, mpate huduma. Najua wengi hatuitambui, tunajua ni mkoani, tunajua mkoani ambao ni kituo cha afya, lakini wengine wanajua ni Tumbi. Ile Tumbi ni hospitali ya mkoa mzima. Inapata wateja kutoka Kisarawe, kutoka Rufiji, hata Mafia wanatakiwa akiwa na shida mgonjwa aje Tumbi. Lakini tuliopo mji wa Kibaha, ni waombe, hospitali yenu kubwa ni hapa Lulanzi. Karibuni, waambieni wenzenu waje, njoni muone huduma zetu, dawa zipo, vifaa tiba vipo, na madaktari wenye hamu ya kutana na wagonjwa wapo. Tunacho mpaka kitengo cha lishe, tunacho kitengo cha misuli kuchua. Watu wote ambao wamepata shida ya shinikizo la moyo, wakapata matatizo ya kuenda upande mdomo, miguu, kushindwa kutembea, mikono, waje hapa watapata tiba. Naitwa Dr. Sabinus Ndunguru, mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Kibaha. Napenda kuwakaribisha wananchi wote wa Kibaha na hata nje ya Kibaha kwa ajili ya kuja kupata huduma za kibingwa ambazo zinapatikana ndani ya hospitali yetu kwa muda wa siku mbili. Tumeanza leo, tutaendelea na siku ya kesho. Tunatoa huduma za madaktari bingwa wa uzazi na afya ya uzazi. Tuna madaktari bingwa watoto, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, nikiwa na maanisha kama pressure, kisukari na magonjwa mengine yote ambayo si ya kuambukiza. Tunatoa huduma za ushauri wa lishe, tunapima kansa ya shingo ya uzazi, lakini tuna general doctors ambao wao wanatibu magonjwa yote ambao watafanya screening kwa ajili ya kuelekeza. Lakini pamoja na hilo tuna zoezi la uchangiaji wa damu, tukiwa na kauli mbiu cha kwamba changia damu, okoa maisha, okoa vifo vitokanavyo na uzazi. Huduma zinaendelea kama ambavyo unaona, tunawakaribisha kwa wingi, tumejipanga kuwahudumia, lakini zaidi tunaomba muitumie hospitali ya halmashauri ya mji Kibaha ambayo inaonekana iko kwa pembezoni lakini imeimarika kihuduma. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Maimuna Daimu Rwambano, natokea Pangani Mtakuja. Hizi taarifa nimezitoa kutoka kwa balozi wangu wa mtaa, tukaambiwa kwamba kuna huduma bure katika eneo hili la Lulanzi. Namshukuru, napenda kumshukuru rais kwa hiyo hatua aliyoichukua
kwa kutufikiria, kwa kutuona sisi wananchi wa hali ya chini. Kwa sababu hizi fursa zinakuja chache. Na watu wengi tunakuta tunakama jumbani, tuna matatizo kama haya. Hatujai kupata fursa kama hii. Tunashukuru tumehudumiwa vizuri, tumeshauriwa vizuri. Nilikuja na tatizo la kizazi. Lakini nashukuru nimepata huduma vizuri, madaktari wamenishauri vizuri. Napenda kushauri tena kwamba ili zoezi liwe endelevu na lisifanyike kwa mwaka. Angalau hata kama kwa mwezi, hata miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu ili zoezi lifanye nini? Huwa litolewe. Kwa sababu unaweza ukatolewa leo, unakata na baada mwaka mzima, hujui tena kwamba ije maendeleo yako vipi. Kwa hiyo tunamuomba rais kama anatusikia sisi watu wa hali ya chini, atusikilize kwa hilo. Na tunampongeza sana. Tunashukuru. Na tunashukuru madokta wote wametusikiliza vizuri, wametuhudumia vizuri. Kwa kweli tunasema asante. Jina naitwa Judith Jonas Liatu. Nimetokea Mtakuja, kata Pangani. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia kwa kututumia madokta bingwa kwenye hospitali yetu ya Lulanzi. Kwa kweli tumepokelewa vizuri bila kubaguliwa. Tumekaa foleni, tumetibiwa. Kwa kweli kila mwenye kutaka matibabu yake, dokta amemtibu na bila ubaguzi. Tumepokelewa kwa heshima kwa kweli. Wa mama tunamsifu Mama Samia, tunamwambia aendelee na uzi ule ule. Kwa kweli wanawake tunaweza. Hakuna kinachoshindikana tukiwa wanawake. Naona. Kwa hiyo namuomba mama aendelee kutuletea huduma kama hii, maana tuna wengine hawana uwezo wa kutibiwa kama ya magonjwa tuliokuwa nayo wanawake. Wengine hela ni gharama, ni gharama. Kwa kweli tunamshukuru. Tunamuomba awe endelevu, asituache nyuma kwa sababu uwezo hatuna. Kwa kweli ili liwe endelevu. Kwa kweli mimi nasema ambao wajafika katika hospitali ya Lulanzi waendelee kuja, na tutawahamasisha ili waweze kufika, ili waweze kuja kupata matibabu, maana ni bure, hatujatoa hata shilingi. Kwa kweli hatuja, kila dokta tunayempitia yuko vizuri. Mimi kwa mimi binafsi nimepata miwani, nimetibiwa saratani ya uzazi ya kizazi, nimepimwa vipimo vyote. Kwa kweli tunashukuru. Tunakushukuru sana Mama Samia kwa kutufanyia haya. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukulinda mpaka tutakapofikia. Amen. Net TV is the best choice. Tufuatilie YouTube Net TV, tufuatilie Instagram Net Media 24, tufuatilie Facebook Net TV. Karibu sana.